fanyika katika jamii yoyote. Ndio. Hivyo ndivyo nakwambia, kwa maana pia Tanzania iko na sheria zake. Ndio. Uganda iko na sheria zake. Ndio. Kwa mfano unaona sasa kama leo Museveni amewekewa vikwazo eti kwa ajili ya kukubali ile mambo ya jinsia moja kuoana. Ndio. Unaona? Lakini sisi tulisaa kubali. Unashindwa ni nini inatufanya sisi tukubali kitu kama hiyo? Unashindwa ni nini? Nini kinakusababisha weke vikwazo? Sasa Museveni mwenye ambaye amesimama kwa hakika na desturi na dhamira za Kiafrika amewekewa vikwazo kutoka World Bank, IMF na donors wengine. Sababu gani kwa hilo jambo? What do they want us to do? Tuanze kuona wewe utakubali umesaa kijana wako akuletee mwanaume mwingine mwenye ndevu ni bibi ameoa? Hapana. Kama tuko na rais ambaye anakubali vitu kama hiyo, unasema ni rais wa aina gani? Yeye mtoto wake ameoa, watoto wake wameoa, watoto watata wake wameolewa na wameoa, lakini wengine waoane. That one will never happen. It is against the law. And it is against even kwa Mungu. Tafsiri yake unataka kumaanisha taifa letu tumekubaliana na hili? Si walingangana wakapitisha hiyo sheria mapema sana kiasi kwamba sijui walikuwa wanataka kufurahisha Amerika, mara wako hapa na pale. Ni kukosa msimamo. Kitu ambao tuko nao shida ni kukosa msimamo. Ukiangalia viongozi tuko na wao ndio ni viongozi kwa kuonekana, lakini ndani ya roho ni vitu wanafanya hata uelewi. Even the promises zile ambazo ukiona tunapeana kwa wakati wa kampeni na nini, baadaye tunafanya completely opposite of what we promised the people. Tunavyozungumzia mahusiano baina ya mataifa yetu jirani, Umoja wa Afrika Mashariki na kadhalika, tulipata taarifa ile ya rais kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan kuwasili katika taifa la Kenya juu ya hili swala ambalo majadiliano ni kama alialikwa. Ndio. Ni kama alialikwa. Ndio. Lakini akaachwa siku mbili akiwa kwenye hoteli. Lakini from reliable sources inasemekana Raila alienda hapo. Lakini Ruto hakuenda. So I don't know exactly who invited Samia. Haina uhakika. Nani haina uhakika. Lakini kukuja hivyo lazima state iwe engejua. Ujaji wa kiongozi mwingine kutoka taifa lingine. Si ndio, lazima state iwe engejua. Kwa hawakuwa na kwa sababu aliepa I don't know. Ama walimuona ni mwanamke hawezi. Si ni kiongozi wa nchi. Ni kiongozi wa taifa. Si ni kiongozi wa taifa ya Tanzania. Ndio. So hapa Kenya kuna mambo mengine hauelewi viongozi wetu. Huwezi dharau kiongozi mwingine ambaye ni kama wewe, anaitwa president na wewe ni president. Unaona huu muungano wa Afrika Mashariki una nguvu kiasi gani katika masuala yetu kutatua? Mimi naona unaendelea kufifia. Sababu gani? Nakwambia kama hakuna heshima na sheria zinaunganiza huu muungano ni kama tu bure. Ni kama bure. Sawa. Ni kama bure kabisa. Na tunapata kuona katika maridhiano haya ambayo yanajadiliwa, moja kati ya sheria ni kwamba kitakachojadiliwa katika kikao kisitolewe nje. Na siku ya Jumatatu mambo haya yataendelea. Unadhani restriction kama hii inakuja inawapa ugumu kiasi gani viongozi ambao ni wazungumzaji kama kina Kimani Ichung'wah? Hapo umenifanya nimecheka. Wacha nikuulize swali ndio. Ndio. Hata umeniuliza kabla sijakujibu. Ndio. Uko kwa mazungumzo. Ndio. Kama tuseme Kimani Ichung'wah. President amempigia simu amemuuliza mumejadili aje siku ya leo. Atamficha? Ni ngumu. Lazima amwambie. Unajua watafute watu wa kudanganya. Ndio. Watafute watu wa kudanganya. Even Kalonzo himself hawezi ficha. Kwa hiyo Kalonzo naye atayapeleka kwa mzee Raila. Ndio. Lazima. Sasa watafute, unajua sijui kwa nini. Let this thing be open. Let it be open to the public. Sawa. Kwa maana Mkenya ni mtu ambaye, Wakenya ni watu werevu saa hii. Huwezi danganya kama unaona
kama elections tulifanya ilikuwa siri gani sasa? Hakuna siri itaongelewa na watu zaidi ya wawili uwe siri. Ndio. Hakuna kitu kama hiyo. Sawa sawa. Yeah. Na kwa upande wako mzee wangu, unaonaje tikitaka hizi za siasa za taifa letu la Kenya baada ya muda wa miaka miwili mbele? Yaani baada ya miaka miwili mbele tikitaka hizi za siasa nchini Kenya. Nikwambie kama sioni vibaya. Huu ni mwaka moja. Jana ilikuwa tarehe 9. Ndio. Ni mwaka moja tangu Mheshimiwa Rais aweze kushika taifa la Kenya na viongozi wapya na viongozi wengine. Ndio. Lakini unaona Kenya mahali inaelekea. Ndio. Tunaimba juu ya revive the economy. Hata unajua ukitengeneza njia mahali kwanza unaviaka mwanya, inaonekana mahali hiyo njia itafanya nini? Itaelekea. Lakini tunaendelea kuongea, hatuna mahali tunaona kwamba kuna njia imeanzwa tayari. So kwangu ninaona kwamba ikifika miaka 2 ikiwa hivi watu watajiongeleza kwa barabara. Uko peke yako na unajiongeleza tu kwa ajili ya maisha. Yeah. Unadhani haswa katika hii mada ambayo inaenda kujadiliwa huko, au mahusiano haya ya pande hizi mbili kuweka mambo yao vizuri, yanaweza katengeneza suluhu ya vitu ambavyo tunavipitia ikiwemo... Of course yes. Wakienda hapo wakiwa serious. Mimi huwa nasema wakienda hapo wakiwa serious. Na viongozi watatafuta suluhu. Na viongozi walienda wako serious. Hata vile huyo former president wa Nigeria. Wao peke yao ni sijui kwa nini hawajiamini. Unajua ni kwa ajili ya ujanja mwingi, na kwa ajili ya mambo mengine unakuta ya mifutano hapa na pale. Usiseme hivi, useme hivi. Nao unaona ndio sababu tunaleta president mwingine aingie katikati. Na ni mwanaume na mwanamke kama wale wako pale. Unaona? So shida peke yake ni ile kwamba ni nani ako serious na ni nani sio serious. Are they all serious? Kama wako serious wote watapatana baada ya majadiliano watapatana. Lakini kama wako serious ni wale nyani wa kawaida, na kuambia still hiyo itapita. Yeah. Userious unaongelea hapa ni upi? Kwa sababu viongozi ambao tunaona hapa Kimani Ichung'wah ni kiongozi bora. Hata alikuwa wakati ule. Kiongozi pia mwingine kutoka katika wawakilishi wa Rais William Ruto ni Aaron Cherioti. Yes. Kiongozi mzuri. Mwakilishi mwingine bunge la Afrika Mashariki Hassan Omari, Catherine Wambilanga, lakini pia Governor Cecily Mbarire. Hao ni viongozi ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Rais. Watu ambaye yaani mtu ambaye Wakenya hawajawahi jua. Unaona mtu umetaja Aaron Cherioti. Ndio. Mimi namuonanga akiwa serious kwa shughuli zake. Ndio. Lakini Ichung'wah yani sijui akona miaka mingapi lakini sionangi akiwa serious. Au ndio hata wamepea rais uongozi mgumu kwa ajili unajua nia yao. Akisimama tu akiongea hivi anaona handshake mbele kwake. Akifanya kitu yake yeye anaota handshake. Akienda popote pale ni handshake. Even when there is no handshake. Otherwise we don't want to hear about handshake. Watu wengine hatutaki handshake. Hizo handshake zimekuwa too much. What we want to hear from these people ni vile watasuluhiza na watatatua mambo na maisha. Mambo na elimu. Shughuli za kawaida zile zinasaidia ama zinakumba mwananchi wa kawaida. Hao watu ninakwambia sijui watu watasangaa nikisema Aaron Cherioti. I've been watching him. That man is brilliant na anaweza advise mtu. I don't expect Ichung'wah advise mtu. Hata Ruto anapenda Ichung'wah kwa ajili ya kubweka hiyo style yake, anaongea tu ili amfurahishe president. I'm telling you. Unaweza angalia kiongozi kabisa na unajua huyu is a serious leader and huyu ni mtu anaongea kwa kufurahisha mtu fulani. But let me tell you, who is God? Mungu naye ni mwingine. Yeah. Sahi. Yeah. So, wakiwa serious wote. Ichung'wah awe serious, aache sarakasi. Akiacha hizo sarakasi zake. Lakini kwa Aaron Cherioti bila mimi ninajua is a serious man.
Simjui kwa undani, lakini naonanga mtu tu kwa umbali akiongea. Hata kuna wakati mwingine ukimsikiza maoni yake, ndio nyuma hapo, I don't want to mention, nyuma hapo ukimsikiza maoni yake na maoni mengine yali kidogo tu yatafautiana na Gachagua. Unanielewa? Kwa chini kuna mtu anataka hata kusukuma rais wa nchi ili afanye vile anataka. My brother, hii nchi tunapita tukienda. Ndio. Leaders come and go. That's what these people don't know. Taifa tuliacha hili. Si ndio? Si wajiulize mzee mwanzilishi wa taifa wako wapi? Wenye wameongoza kutoka nyuma wako wapi? Umemtaja Cherioti lakini umemtaja DP Gachagua. Nasema utofauti upo kidogo tu. Sio tofauti zao eti wanasozana, lakini yale maongezi yanatoka katika mdomoni wako. Ukisikia huyu jamaa, he can advise the president. Who? Cherioti. Hata Wakenya hawajui hivyo vile mimi huwa naangalia mtu ninaritika naye kwa maoni fulani. Kuna jambo moja tu utaongea likuharibie mali ungefaulu. Lakini ninaamini yule nimemwekea tiki. Naam. Lakini kuna waziri aliyekuwa waziri wa ulinzi zamani Eugene Wamalwa. Na yeye tunamwona kwenye kikao hiki au kwenye mkutano huu. Unadhani kipi ambacho aliyekuwa mheshimiwa waziri atakileta hapa na kinaweza kusaidia Wakenya? You know, ndugu yangu, kiongozi sio sura. Kiongozi si eti uwe na sura. Ndio. Kiongozi ni maono yana ambao unaleta mbele ya mesa watu wayasikize. Nimekuambia Wakenya ni watu ambao wakufuatilia vitu kwa undani sana. Ndio. Watakuwa wakifuatilia. So au watu wakikaa kwa meza wajadili waelewane, tutafurahia. Ndio. Lakini waache hizo viegezo eti handshake eti nini. Unajua ukiangalia hiyo kitu, kwa nini uniite James na mimi naitwa Henry? Ujanisikia nikitaja jina James. Of course, kama ulisikia mwingine akiitwa ama ilikuwa hapo na nimebadilisha, si hata mtu unakuwa baptized na unabadilisha. What I want to say is, yes. Kumekuwa na handshake. Shida ni nini? Wewe uchakuwa na yako. Ila tu kitu tunataka saa hii wanasiasa wasuluhize tatizo zimekumba Mkenya wa kawaida. Juzi uliona watoto wakililia leaders, some of them wamekuwa governors. Mtu analia machozi anamwambia kuja uninyonge. Are those the type of leaders we want to see in this country? No. Unajua kuna mtu anapinga leo, kesa anaendelea kupinga, hata apeani maoni ya kupinga. Sasa mpaka hata tunaelewa, tunashindwa kuelewa. Sasa ukiwa wewe ni kiongozi, ndio, na ulichaguliwa na watu. Ukiangalia wabunge wengi ni kama walizao watu waliwachagua kutoka kwa constituencies. Ndio. Wamesahau. Wengi wao ni wale ambao sasa wamesahau. Ukiona mbunge ameruka kutoka hapa na ameenda hapa, he has not gone back to his constituents. Aulize watu kwamba ninataka kuruka niende uta ama ninataka kuruka niende. Umewahi jiuliza swali? Kwa nini hawacharuka kuja Azimio? Kwa nini hawacharuka kutoka UDA kuja Azimio? Kama ni kuruka tu, kama kuruka ni kupendeza. Ni pesa tu. Those people are self-centered. Ni watu wanajitafutia tumbo yao. Hawana mwananchi, hawana wale ambao waliwachagua kwa akili tena. Hapana. Tukiwa nje ya kamera kidogo, ulizungumza kitu ukasema baadhi ya viongozi huwa wakiteuliwa na wanafanya kazi, lakini pindi majukumu yanapoanza, watu minong'ono ya nje ya watu huwa upendelea kujibu. Wakijibu manake wanakuwa naharibu taratibu. Sikuelewa vizuri pale. Si ndio? Unajua kwa mfano vile tumekaa hivi. Ndio. Niseme mimi ni rais. Watu wakienda Masisi mahali wakitaja kitu fulani, unachiu. Watu wakiwa kwenye migogoro tu ya kisiasa kidogo wakikutaja, unajibu. You know, kama umechaguliwa kama president wa nchi. Ndio.
unatakiwa kutafuta hata pamba ufunge masikio. Sababu gani? What people expect from you is good governance. Uwafanyie maendeleo. Sasa hiyo ndio furaha ya wananchi wale walikuchagua. Na nimerudia, ukichaguliwa uwezi hata jua we mwenyewe mwenye alikupigia kura na mwenye hakukupigia. Sasa But you are the president of the republic. Wale walikuchagua na wala hawakufanya nini? Hawakuchagua. Wote wewe ndio unawaongoza. Mimi sitakangi kusikia hiyo maneno unasema hapa sisi ndio tulichagua. Mlichagua mkachagua mtu akaenda kawa president peke yenu. Sasa where were other people by that time? Hiyo ndio maswali. Ndio. Yeah. Na kupitia ukurasa wa Facebook na YouTube unatupata kama Kenya News Alert. Hivyo ndivyo ambavyo tunazidi kujadili na tukiwa ukingoni kabisa wa mada yetu ya leo na mjadala wetu huu wa leo. Ni kusihi tu kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Lakini kupitia Facebook pia unaweza ukatufollow kama Channel 7 News TV, lakini pia Kenya News Alert TV. Hivyo ndivyo ambavyo tunazidi kutiririka. Mzee wangu, ulichomaanisha ni kwamba kelele nyingi au miluzi mingi na mwaribia mbwa direction yake. Si ndio kawaida. Naam, siku ya Jumatatu mazungumzo ya maridhiano baina ya pande hizi mbili yataendelea. Na Wakenya wote sasa macho yanakuwa pale kuangalia tamati ya mazungumzo haya, tamati ya maridhiano haya ni yepi. Swali langu kwako ukiwa kama mwananchi wa kawaida kabisa, unataraji nini hasa kiamuliwe katika mjadala huu au mazungumzo haya maridhiano? Niko na mambo mengi naweza kukuelezea juu ya uamuzi. Manne tu usiku wa leo. Lakini kwa maine matatu, matano, ndio. Inaweza kukuambia namba moja. Hao watu wakuje pamoja. Walete hii maoni ya upande mwingine na mwingine. Yaweke pamoja. Waanze kutatua one by one. Ndio. Ili waelewane, wakubaliane. Sawa. Kama kweli wako na nia ya hii nchi. Kwa roho safi. Kwa roho zao na roho safi. Number 2. Azimio ilikuwa imepeana maoni yao. Ndio. Na hawa walikuwa wamepeana maoni yao. Isiwe maoni ya upande mmoja ni ile ambao ya kusuia sehemu nyingine. Unaona? Ndio. Unajua Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mfanye nini? Mpe. Akijikata wewe ndio utajifunza. So kama kuna kujifunza, akijikata atajifunza. Kama wembe mpe, si ndio? Akijikata atajifunza. Ndio. So unaona kama kweli hii sehemu mwingine inaona maoni ya hawa pia yako na weight. Ndio. Kama haina weight, kwa nini wanakataa? Na hawa pia wasiwe na msukumo fulani wasuie hawa. Unajua when you are in the government kuna vitu vingine unaona haki hii nikijitoa ni kama kujitoa nguo. Unaona? I know what I mean. Sawa. Nakuelewa pia. Na hawa pia wasiwe kama vile ulisikia Ijungu akiongea kwa mkutano hadharani na ni chairman ya mkutano mwenye ambaye unaenda kusuruhiza migogoro, kuleta kujadili juu ya maridhiano. Ndio. Unaona? Arabu anaongea eti nitaenda kusema ni haya na haya na haya. Umewahi sikia kiongozi kama anaongea hivyo hadharani? That is a secret. Ndio. Umesema hapa saa hii eti kuna yani wataficha. Wafiche aje na Ijungu ameshaongea hadharani kwa mkutano. Ilikuwa kabla. Hiyo ilikuwa kabla ya kwenda. Lakini already has spilled the beans. Ameshapeana tu, ameshaongea ni nini. Ujue ule mkutano ulikuwa na rais. Ule mkutano ulikuwa na deputy president. Ndio. Ule mkutano ulikuwa na several MPs. Ule mkutano ulikuwa mpaka MCAs. Ule mkutano ulikuwa na wananchi zaidi ya wengi. Ukiongea hivyo, what do you think they expect from you? Hiyo ni kuwazi kwamba ukubaliani na maoni unayapeleka kwenda kuongea. Ndio. Unanielewa? Lakini tunawaombea mazuri, waelewane. Kusiwe kwamba kuwa na wengi katika bunge ya Senate na National Assembly
ndio itafanya wasielewane, basi hapa hawatutilii maanani. Sawa sawa. Yeah. Mimi nakushukuru sana mzee wangu Henry Nyamwea. Kuna lolote la kumalizia mwisho? Mimi kitu ningesema ni siasa huja na inaenda. Vyama vinakuja na vinaenda. Kumekuwa na migogoro ya vyama, kumekuwa na migogoro ya siasa, kumekuwa na region, siasa za region za aina mbalimbali. Watu wakumbuke nchi yenye ambao imewapea watu wakawapigia kura na wakawachagua. Ndio. Na wakumbuke hii nchi ni kubwa kuwaliko. Ujue ni nini? Hii sheria yetu ya sahihi ya constitution yetu iko kwa mikononi mwa wananchi. Hii parliament hii tuko nayo sahihi. Sijui ni mimi naielewa vibaya, lakini sioni ni sheria gani itaweka mbaya isaidie nchi. Hii ni sheria yao peke yao. Sababu gani nasema hivyo? Unajua ukibadilisha kitu kwa ajili yako we mwenyewe, then you are not interested na nini na maisha ya wananchi. Unaona? Ndio. Unajua kitu peke yake pia ningesema nimalizie. Hawa watu hawaelewi na wakumbuki. Baada ya Ruto kutakuwa aje? Nimeshaongea mara nyingine nikakwambia kutakuwa hata na grupu ngapi? 3. Kuna zingine zinaongea, mtu anaongea anafikiria ni yeye after Ruto. Lakini kuna mwenye amenyamaza na yeye pia ametega. Ama hujaona hivyo? Nakuelewa vizuri. Kwani how many presidential candidates tumewahi kuwa nao? Mara nyingi wanakuwa zaidi ya 12 mpaka wengine usikii. But from within them hapo kutatokea na wengi. Sasa swali mwenye ako wa pili anatakiwa kujiuliza. Ni uhusiano gani mwema atafanya na wengine wamsupport? Sawa sawa. Unanielewa? Nakuelewa vizuri. Na si ajabu atahitaji hata huyu Raila anaongea kwa mikutano kila wakati. Umenielewa? Atamuhitaji tu. Atamwambia mzee, nataka usemi wako. Kwa maana siasa haina nini, has no enemy. Unisaidie mawazo hapa. Unanielewa? Njoo unisaidie mawazo. Ng'ombe zeki maini. Mtu kama yule ujue ni nini ako na following. Uwezi watoa. Unajua hata we mwenyewe kwamba huyu mtu ako na watu zaidi ya kunili. You cannot disown him. Unanielewa ndugu yangu? Nakuelewa vizuri sana. So, hao watu ninajua vizuri sana. Kama Gachagua ako hai atasimama presidential candidate. Mudavadi atasimama presidential candidate. Kalonzo atasimama presidential candidate. Bure na mwingine atasimama. Utakuta mwenye alikuwa against Martha Karua, mwenye alikuwa against Kalonzo tena wamefanya miungano ya kisiasa. Hivyo ndivyo imekuwa ikifanyika Kenya hii. Kwa maana kuna mwenye atatarajia rais asimama amwambie ni wewe. Akikosa ataacha hiyo urupu. Ile kauli ya Waswahili wanasema siasa ni mchezo mchafu hivyo. Si ndio? So hao watu kitu ambaye wamesahau vizuri yani sana kwa vile wanakura wako kwa serikali na wamesahau. Unajua zaidi wameziba na wamesahau. Ndio. Ni ile kwamba mwenye unatukana leo utamuhitaji kesho. Kesho atakuwa rafiki yako. Na mwenye hakukuwa rafiki yako leo, kesho ndo anakuwa adui. Mwenye ako rafiki yako leo, kesho adui. Kesho ni adui. Sawa sawa. Mwenye unatukana leo utamuhitaji kesho. Mwenye ako rafiki yako leo atakuwa adui kesho. Sawa sawa. Kumbuka hiyo kitu nimekuambia. Mzee wangu huyo mzee Henry Nyamwea anamaliza hivyo, na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha. Nikusihi tu mtazamaji wa Kenya News Alert TV kuendelea kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele hapo kulia, tafsiri yake ni kwamba kila tutakachokuwa tunakiupload kwenye TV yako maana yake utakuwa unakiona au kinakufikia moja kwa moja. Hiyo ni alama ya notification. Lakini kupitia kurasa wa Facebook wa Channel 7 News TV, washirika wetu wa nguvu kweli kweli hawa, unaweza ukatufollow na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Lakini pia Channel 7 News TV online kule YouTube, maana yake pia unaweza ukasubscribe, kwa comment, uka like na kushare. Mimi naitwa Shwai_TZ. Niko hapa paka kesho tena panapo majaliwa. Asante na kwaheri.